Naitwa Faith House, niko na miaka 23. Hii nimelelewa na single mother na nilioleka nikiwa na miaka 17. Sasa hivi niko na watoto wawili. Nilizani kwa form 3 na hapo ndio nikakuja kuoleka na nikachukuliwa na St. John. Wamenisaidia sana. Na saizi mimi upendanga watoto. Sasa saizi nimefungua daycare. Mimi ukaa na watoto under 5 years. Mimi na ningependa nikuwe na nipate kazi nzuri, nikuwe na pesa nifungue daycare yangu mwenyewe. Mimi ningependa kuambia wasichana, yani wenye wanazaa mapema wasikufe moyo. Na kama umeza mapema, sietu useme tu umeza mapema maisha yako imeharibika. Unakuwa tu na imani maisha yako itakuja kuwa nzuri. Na kuzaa mapema sietu inamaanisha uende kwa nini, kukimbilia kufanya vitu mbaya mbaya kama kutumia madawa na kuanza kazi kama hivyo ya kuiba. Mtu unaanza kujiandika tu hata kazi wewe mwenyewe na maisha yako itakuwa nzuri. Siasa imetusaidia sana sisi kama mayouths na young mothers. Hatukuwa tunajua mambo na career, lakini saizi najua career yangu ni nini na nimeweza kujitambua mimi nani.